Kwa desturi za kijeshi, sharti bendera ya kikosi kuwa mbele ya gwaride, unavyoshuhudia kutoka kwake kala officer, Luteni Siveren, na warrant officer 1, Odumo, RSM. Mheshimiwa Rais, kwa amri hiyo waliopewa wanajeshi hawa, wanaondoka hivi sasa uwanjani baada ya kuandaa gwaride la kufana siku ya leo kuweza kujiunga na wenzao kuzidi kudumisha ulinzi wa taifa letu la Kenya, kuhakikisha kwamba mipaka yetu iko salama masaa 24, anga letu liko salama masaa 24, na fuo za bahari ziko salama masaa 24. Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii ni Luteni Kanali Japheth Mulei Mulwa, divisheni ya kwanza, chini yake Meja Kelvin Saningo Lian, anayebeba bendera iliyofahari ya kikosi cha tano, The Fighting Five, Luteni Fred Simiren Tulitian, Fred RSM, Warrant Officer 1, Selvista Obala Odumo. Divisheni ya pili, chini yake Captain Steve Otieno Kodindo, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, jeshi letu la wanaanga, chini yake Major Victor Lugonzo, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya nne, Mheshimiwa Rais, jeshi la wanamaji chini yake Meja Terence Mdeshi, wakiwa katika mavazi yao meupe ya sherehe. Brigade Adjutant Captain Alex Kangogo Chepiagon, mweka alama jeshi letu la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, linafuata gwaride la vikundi linalojumuisha asasi zote za usalama, na kwa mengi zaidi nitampisha mwenzangu Julinas Kiti Jefwa aweze kuendelea. Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi ikiongozwa na jeshi letu la nchi kavu, 5KA C Company, chini yake Meja Peter Orupia, Company CSM, Warrant Officer 2 Jonathan Aengwa. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Paul Odhiambo Olwal, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha pili, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Luteni Maslin Chege Uwanja, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kikundi cha tatu, Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Luteni Christopher Mwandikwa Mwema, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kivita. Kinafuata hivi sasa ni C Company, chini yake Meja Hillary Kibet Kibunja, Company CSM,
Warrant Officer 2 Richard Shipala, kikundi cha kwanza chini yake Luteni Edmund Okelo, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kinapita mbele yako Mheshimiwa Rais, hivi sasa ni kikundi cha pili chini yake Luteni Joseph Mweke Mwalimu, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Kikundi cha tatu Mheshimiwa Rais cha The Fighting Five kipo chini yake Luteni James Mursia Ngarum, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service, chini yake Superintendent William Letting akisaidiana na Chief Inspector Morris Kialo. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Simon Kepkemboi, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada Mheshimiwa Rais, kipo chini yake Inspector Masi Chepkorir, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni kikosi cha GSU, wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Flavian Zili akisaidiana na Inspector Grace Randile. Wanafuata Mheshimiwa Rais hivi sasa ni GSU, wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi, chini yake Inspector Adan Dida. Kikundi kinachofuata Mheshimiwa Rais hivi sasa ni askari polisi wa kutumia majibwa almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Samson Yegon akisaidiana na Inspector Daniel Onala. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni Administration Police Service, chini yake Superintendent Chris Ligwado akisaidiana naye Chief Inspector Wilson Arusei. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Josepha Okumu, wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni kikundi cha kupambana na wezi wa mifugo almaarufu kama anti-stock theft, chini yake Inspector Faith Anyona, wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni Rapid Deployment Unit, chini yake Inspector Joshua Mbai Mutuku, wakiwa katika mavazi yao mepesi ya kikazi. Wanafuata hivi sasa Mheshimiwa Rais ni polisi wa kuchunga mipaka almaarufu kama Border Police Unit, chini yake Inspector Kevin Walukana Njani, wakiwa katika mavazi yao mazito ya kikazi. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kuchunga fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya kitaifa almaarufu kama Kenya Coast Guard Service, chini yake Luteni Pama Sirma. Mheshimiwa Rais, wanavyopata hivi sasa ni askari wa kulinda magereza yetu, chini yake Superintendent Javan Bwina Wanjala akishirikiana naye Chief Inspector Isaac Jelimo Mboin. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Boniface Okoth, wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha kwanza, kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Helen Gikonyo akishirikiana naye Inspector Maureen Madegwa, wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi kifuatacho hivi sasa ni cha kupambana na ghasia magerezani almaarufu The Riot Squad, chini yake Inspector Edwin Omolo. Wanaofuatia Mheshimiwa Rais ni askari wa kuchunga mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 George Amenda akishirikiana naye Assistant Warden 2 Gerald Nganga, wakiwa kwa mavazi yao mepesi ya kikazi.
Wafuatao hivi sasa ni kikosi cha askari wa kulinda misitu yetu chini yake Superintendent Philip Ndiema akishirikiana naye Chief Inspector George Kimani wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanaofuata hivi sasa ni vijana wa huduma kwa taifa chini yake Superintendent Mwagi Mangu akishirikiana naye Chief Inspector George Namasaka. Kikundi cha kwanza, Mheshimiwa Rais, chini yake Inspector Dominic Mulyungi wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Lucy Mwigai akishirikiana naye Inspector Joyce Ogango wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha tatu chini yake Inspector Jackson Kimani wakiwa kwa mavazi yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada chini yake Inspector Jamila Wario wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanaofunga gwaride hili la vikundi ni askari wa gatuzi hili la Bungoma chini yake Inspector Beatrice Masinde akishirikiana naye Dennis Sangura wakiwa kwa mavazi yao rasmi ya sherehe. Tuwasindikize askari hawa wa gatuzi la Bungoma kwa makofi tafadhali kwa kazi nzuri wanayoifanya. Basi mwisho kabisa ni mweka alama jeshi letu la nchi kavu. Mheshimiwa Rais, nizamu ya bendi za majeshi ya ulinzi kuweza kuondoka hivi sasa uwanjani chini yake mkurugenzi wa muziki Captain Kelvin Omolo, Senior Drum Major Senior Sergeant George Kimani akishirikiana naye Sergeant George Ngeiwa, Sergeant Tony Kiplimo na Sergeant Moses Lemashon wakiondoka uwanjani. Nitampisha mwenzangu Mheshimiwa Rais atuletee tamasha za ndege. Yanafuata sasa ni maonyesho ya ndege za majeshi ya ulinzi. Leo hii tukiletewa na jeshi letu la wanaanga. Angani Mheshimiwa Rais ni ndege aina ya Tukano zikiwa katika left echelon formation zikivusha moshi mweupe angani, ishara ya usalama wa anga letu. Mheshimiwa Rais, zitafuata sasa ni ndege zetu za kivita, ndege aina ya the Tiger F5, ndege ambazo zina uwezo wa kuruka kwa kasi na zina uwezo wa kuporomosha makombora mbalimbali kuharibu kabisa vyombo vya adui angani almaarufu air assault. Ishara angani tunaweza kuziona ndege hizo Mheshimiwa Rais zikiwa katika 5 ship big formation, ndege aina ya F5 leo hii zikipita taratibu Mheshimiwa Rais, kila moja ikichukua mkondo wake kuweza kutuletea maonyesho ya manuva hapa angani, kila ndege ikiwa kivyake. Onyesho la kwanza Mheshimiwa Rais, ndege itatuletea onyesho lijulikanalo kama 4-point roll, onyesho ambalo Mheshimiwa Rais rubani atapaa na ndege kwa kasi kisha kuweza kuigeuza ndege degree 90 mara 4 kukamilisha degree 360 na kurejesha wima ndege kupaa pasipo kubadilisha mkondo. Kisha ndege ya pili Mheshimiwa Rais itatuletea onyesho ambalo rubani ataweza kuinua ndege takriban degree 45 huku akitupa mizunguko ya kushoto na kupaa juu kabisa. Kisha ndege ya tatu Mheshimiwa Rais itatuletea onyesho vertical roll ambalo rubani atapaa na ndege ikiwa imeinuliwa pua lake degree takriban 60 kupaa juu kama tunavyotazama angani, anainua ndege kwa umaridadi kutupa mara ya pili, ya tatu na ya nne. Tumpe makofi rubani huyo tafadhali. Ndege ya pili Mheshimiwa Rais, onyesho aileron roll kama tunavyoshuhudia angani, anainua ndege kwa umaridadi na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka.
Tumpe pia makofi rubani huyo tafadhali. Onyesho la tatu mheshimiwa rais, rubani kutuletea vertical roll, rubani kupaa juu kama tunavyoshuhudia, kutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi kabisa. Kisha mheshimiwa rais itafuata tena ndege aina ya the Tiger F5 ikituletea onyesho aileron roll, kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia, kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto kwa umaridadi kabisa. Mheshimiwa rais, ndege aina ya F5 itarudi tena kama tunavyoshuhudia angani kutuletea onyesho 4-point roll, kupaa juu kabisa kutuletea mizunguko tena kwa umaridadi kama tunavyoshuhudia hivi sasa. Ndege aina ya Tukano ikirudi kwa mara ya pili mheshimiwa rais kutuletea onyesho vertical split, onyesho ambalo marubani hawa watakuja wakiwa kwa pamoja, kisha kila mmoja ataweza kuchukua mkondo wake kwa umaridadi. Kama tunavyoshuhudia angani, ndege hizi zinapokuja huku zikivusha moshi mweupe angani kwa umaridadi kabisa, wakiwa wanapaa kwa pamoja kama vile wanajeshi huweza kufanya kazi kwa pamoja kwa umaridadi kabisa kama tunavyoshuhudia angani, kisha kila mmoja kuweza kuchukua mkondo wake kama vile tunavyoshuhudia hivi sasa angani. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Mheshimiwa rais, itarudi tena ndege aina ya the Tiger F5 kutuletea onyesho, ama ndege hii kutuonyesha jinsi inavyopaa kwa kasi. Na kasi hii mheshimiwa rais, ndege hii huweza kuacha sauti yake mbali. Hiyo ndio sababu ndege hii unapoiona basi huwa tayari imekwisha pita. Angani tunamuona rubani akija kwa umaridadi kabisa kupaa kwa kasi, huku akiacha nyuma sauti kuu almaarufu Sound of Freedom. Angani mheshimiwa rais, hivi sasa kutufungia maonyesho haya ni ndege speciali aina ya helicopter, ikiwa ni Puma, ndege iliyo na uwezo wa kuelea hewani kwa muda mrefu. Leo hii ikibeba bango linalosema Happy Madaraka 2024. Tumpe makofi rubani huyu pamoja na marubani wenzake kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbaye aweze kukamilisha vipindi vya kijeshi. Asante sana mheshimiwa rais, na huo ndio utakuwa mwisho wa tamasha zetu za kijeshi kwa pamoja. Niweze kuwashukuru waliofanikisha makala haya: Brigedia Elijah Ndegwa Gatere, Brigedia Samuel Kimani, Colonel Oede, Major Charles Obuong, Major Matthew